umeka hapo juu ya mabati ita charge. Ha, soma si. Mhm. Hizi taa ziko mbili vile ziko hivi na hii ni sola nishikie hii. So ku charge ziko na charger mbili, moja unaweka hapa. Alafu nyingine unaweka hapa. Hivi, wakati uko nje unapumzika, unaziweka kwa jua. Mahali mtu hawezi kuibia. Hii vijana ya hapa wakipata hii, huwezi ona. So uweke mahali kuna jua. Then unaweza charge kuanzia asubuhi mpaka jioni ama wakati mvua inanyesha unatoa tena. Zisinyeshewe, zikinyeshewa hizi zitakufa. Haya, so wakati umecharge, ni gani ile tulikuwa tumecharge imeja. Kuna yenye tumeweka hapa kwa moto sahi asubuhi. So hivi ndio zinawaka. Kuna moja tumecharge hapa na acha nione ilikuwa gani. Ni. So hii ndio tumecharge hapo nje. So inawaka hivi. Hii ni kwa kaya kwanza. Una wakati unawasha ni switch unazongesha hapa mahali kuna red. Unasongesha hivi. Alafu unashikilia hapa hivi unaachilia. So unaguza tena inaendelea ku increase so inawaka mara tatu. Yeah. So ukiwa nayo hapa kwa nyumba utakuja kupigilia msumari hapa. Unaona usiku. Unaekelea tu hapa. Hii taa ukiwasha saa moja wakati imejaa inakuja kuzimika saa 9 asubuhi. So ukiwasha saa moja na wewe ni mtu unalala saa 3 saa 4 inaweza waka kwa siku mbili ama tatu. Lakini ukiwasha continuous inawaka kuanzia saa moja jioni mpaka saa 9 asubuhi. So hii unaweza weka hapa mzee akikuchungia mtoto na hii nyingine unapeleka kitchen wakati unapika. Juu wako kitchen unaekelea tu hapo. Usiku giza ikishika hii taa inapiga light mingi sana. Haya unaweza pia charge simu. Unaweza charge simu. Haya kuzima. Kuzima unazima tu hivi. Alafu kucharge simu. Haya cable hapa. Alafu kuna ile ya simu. Si unajua USB cable. Unaweka hapa alafu unaweka kwa simu lakini lazima uwashe hapa ndio iende moto. So tumekuletea hii taa kutoka kwa marafiki wanaitwa Power Africa Solar. Power Africa Solar wanafanya installation ya masola zile kubwa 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 kwa nyumba. So what you need to do kama unataka kuweka solar ile kubwa kabisa ya nyumba ya kupiga maji, ya kuwasha fridge, ya kuwasha TV, ya kuboil maji kwa nyumba, unachukua email address info@powerafricasolar.com. Unawatumia email with the list of the appliances uko nazo, then watakuambia the best solar to install na watakuletea hiyo solar paka nyumbani na maengineer wao wa kufanyia installation. Ukitaka kujua mengi zaidi unaweza enda kwa website yao www.powerafricasolar.com ili wakuambie mengi ama uone mengi zaidi. So Masi is one of our families ile tulisaidia, nimewambia